basi vivisheni juu. Yafikirieni yaliyo juu. Naam. Sio yaliyo katika nje. Si yaliyo katika nje. Naam. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Naam. Katika Mungu. Naam, soma 5. Inasema basi vivisheni viungo vyenu. Viungo vyenu. Naam. Vilivyo katika nje. Naam. Uasherati. Uchafu. Tamaa mbaya. Mawazo mabaya. Na kutamani. Naam. Ndiyo ibada ya sanamu. Asante. Tumeona ibada ya sanamu ni kufanya nini? Kutamani, uasherati na uchafu. Na nini? Na uasherati. Naam. Na uchafu ni ibada ya sanamu. Ndio. Naam. Sasa tumeona katika Biblia ibada ya sanamu si kwa kuenda kusujudia sanamu. Hata uasherati ni ibada ya sanamu. Uchafu ni ibada ya sanamu. Nikimalizia na fungu la mwisho, nisaidie Methali 14:6. Methali 14 mstari wa 6. Naam. Inasema hivi. Naam. Methali 14 mstari wa 6. Naam. Inasema mwenye dharau utafuta hekima. Utafuta hekima asiipate. Bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Kwa mwenye ufahamu. Asante. Soma 8. Mstari wa 8. Sema. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake. Njia zake. Naam. Lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Asante. Nisaidie Matendo ya Mitume 20:36. Matendo ya Mitume 20:36. Inasema. Naam. Alipokwisha sema nao wote. Naam. Akapiga magoti. Naam. Akaomba nao pamoja nao. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, mwenye hekima, mwenye nguvu mwingi. Tunakushukuru kwa wakati mwingine umetujalia. Tunapoendelea Baba, ukatuweze kutujalia Roho yako Mtakatifu kuweza kutufunza na kutuneemesha. Tunapomaliza tuseme asante. Tujalie hata mwalimu ambaye anataka kuja, ukaweza kumjalia maarifa, akaweza kufunza neno lako. Watu wako wakaweza kujua ukweli. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.